Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na shabiki wa Simba Cholo kwenda kuzungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch. Unaambiwa joto linapanda na kushuka. Nusu finali ya kibabe sana. Wenyewe wanakuambia Simba kwamba anamaliza mchezo hapa nyumbani kule Afrika Kusini kwenda kumalizia tu. Bwana mambo vipi? Bwana poa sana. Mambo yanaenda? Kila kitu kiko sawa. Bwana ubaya ubwela kama kawaida. Sio unajua ubaya ubwela huwezi kusahau njia zake. Ubaya ubwela hujaacha njia. Bado umenyoka hivi. Bado umenyoka. Kwa hiyo tunasubiria Stellenbosch tumalizane nao. Bwana mnatoboa mbele ya Stellenbosch wa South hao. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kawaida kwenye mpira Simba kutoboa, kawaida. Sasa hivi bwana tumezamilia ubaya ubwela, kwa hiyo tulipotoka nafikiri pagumu kuliko tunapokwenda. Ni sisi tu wenyewe kujipanga. Ni nyinyi wenyewe kujipanga. Naam. Unaiona Simba kwenda kuifanyia ubaya ubwela Stellenbosch katika mchezo wa mkondo wa kwanza visiwani Zanzibar? Yeah, of course, kwa sababu Stellenbosch ni kwamba kilichomsaidia ni kwamba yeye anaenda kukutana kidogo na uwanja tofauti na Benjamin Mkapa. Kama angekuwa Benjamin Mkapa, asingeamini ambacho kingemkuta, kwa sababu kwanza angechanganyikiwa na ile crowd ambayo angeikuta pale, ambao wenzake walikuwa wanaikuta wanachanganyikiwa. Lakini kwa sababu uwanja umehamishwa, tumepelekea pale visiwani Zanzibar, yeye anaenda pale Zanzibar, tunamfumua alafu tunampeleka katalii. Tunamwambia atalii kwanza kidogo angalie na mazingira ya Zanzibar ili apoe kidogo, alafu tunaenda kumfuata kwa sababu tunaondoka nayo. Kwa mnacheza naye afu mnaondoka naye. Sio nataka tuondoke naye. Hamna muda wa kudelay. Muda wa kudelay hamna. Tukimaliza naye Jumapili, akiondoka Jumatatu tunaondoka naye. Tunaingia naye pa South Africa, kwa sababu sisi South Africa kama nyumbani. Bwana, tuzungumzie sasa kikosi chenyewe cha Simba ambacho kimetoka kuifanya Simba ijisikie fahari sana kufika hatua ya nusu finali. Naam. Tukianza na Pinpin Kamara ambaye amefanya vizuri sana kwenye mchezo wa robo finali dhidi ya Al Masry. Kwenye mkondo wa pili na maanisha Benjamin Mkapa. Simba unaionaje chini ya Pinpin Kamara? Pinpin Kamara msimu huu naona kabisa kama tutacheza finali. Pinpin Kamara anakwenda kuwa moja ya magolikipa bora, anaenda kuwania tuzo ya golikipa bora Afrika. Kwa sababu Pinpin Kamara sasa hivi kwa timu zote ambazo zimebaki, magolikipa ambao wana kiwango cha juu kwangu mimi ni watatu ambao wana viwango vya juu sana. Kwa sababu ataenda pale El Shanawi kama mzoefu na aende naye finali. Lonon William aende pia finali. Na Pinpin Kamara kwa sababu nilimweka na Mamiche kama angekuepo Esperance de Tunis, lakini bahati mbaya Esperance de Tunis imetolewa, kwa hiyo Mamiche hayupo. Na uzuri ni kwamba Lonon William na El Shanawi mmoja wapo lazima atoke nusu finali. Wewe. Kwa hiyo akitoka nusu finali, sisi kilichobaki ni kwamba tuombe Mwenyezi Mungu tuvuke salama. Tukivuka tukaenda nusu finali, Pinpin Kamara anakwenda kugombea golikipa bora msimu huu. Kwa hiyo maanisha kwamba mechi ya Mamelodi na mechi ya Al Ahly, golikipa mmoja lazima aondoke kwa sababu ndio timu zinakutana nusu finali Champions League. Kwa hiyo shirikisho yani Simba wao wakizanga hata zao vizuri wakienda, maana yake timu watu watakayebaki kama sio Lonon William atabaki El Shanawi, wakati wa Pinpin Kamara yupo. Lakini kipa Berkane sijamweka sana kwa sababu Berkane mimi najipa matumaini huenda Constantine akavuka ile. Constantine anaweza kuvuka kwa sababu msimu kama naona hivi Simba na Constantine kama inajirudia hivi. Unaiona kama yani kama naona Simba na Constantine hivi kwa mimi. Kwa sababu Constantine kuna kitu amenionyesha kwa Waarabu wenzao. Wana kitu na Waarabu wenzao. Wewe ukimwangalia Six Function alivyokutana na Constantine alichofanya. Ukiangalia USM Haja alivyokutana na Constantine alivyofanywa. Kwa hiyo nikagundua huyu Waarabu wenzao waofili. Wala hawaogopi kabisa. Lakini ana majanga kidogo na timu nyeusi. Unaona hata Bravo pale alichomfanya Simba Sports Club. Kwa hiyo Constantine anaweza akija Constantine golikipa wake amzidi Pinpin Kamara. Kwa sababu Pinpin Kamara ninachokifia mimi ni kwa Lonon William, El Shanawi ndio ambao wananisumbua sana. Lakini hapo mmoja hapo akiondoka kwenye magolikipa watatu ambao watawania tuzo ya golikipa bora msimu huu, Pinpin Kamara inshallah tutaenda kumuona pale. Tuizungumzia sasa Simba ambayo ina washambuliaji kama Steven Dese Mkwala, naam, Steve Dennis Prosper, Ateba na bila kumsahau Elie Mpanzu. Naam. Wenyewe nakwambia ni volcano ikimwagika lazima itafune watu. Bwana, tukianza na Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ndio mchezaji ambaye tegemeo hivi sasa ndani ya kikosi cha Simba. Elie Mpanzu kuelekea mchezo wa Stellenbosch afanye nini ili kuifanya Simba ifike finali? Unajua Elie Mpanzu Mungu amemjalia vitu vingi sana kwenye mpira. Na unajua Elie Mpanzu ametimia, ana mbio, yuko physically, anajua na ball control. Umeona?
na mzuri sana kwenye target. Ana nguvu pia. Sasa unajua Elia Mpanzu kwenye robo finali nafikiri yeye kwa Simba ndo top player. Yani amemzidi Kibu Denis kwenye hatua ya makundi, kwa sababu kwenye hatua ya makundi Kibu Denis ndo alikuwa top player, lakini robo finali ameibeba Elia Mpanzu. Sasa tumeshapata wachezaji ambao wametuonyesha kwenye eneo la ushambuliaji pale tumepata wachezaji watatu, yani wachezaji wanne mpaka watano ambao wote wametuonyesha. Kwa sababu sisi safu yetu ya ushambuliaji ikiongozwa na Dese Mkwala ana goli moja ambaye alikuwa apata nafasi mwanzoni. Alipopewa nafasi amefunga goli moja. Lionel Christian Ateba ambaye alikuwa anapata nafasi mwanzoni kwenye hatua ya makundi amefunga magoli mawili na mtoano alitufunga goli moja. Ukija kwa Kibu Denis Prosper ambaye ndo anaongoza kwa magoli, ana magoli matatu. Hiyo mbavu ya kushoto, mbavu ya kulia Elia Mpanzu ana goli moja na Jan Chaziawa ana goli mbili. Na maana sisi eneo letu la ushambuliaji lote limefunga. Yani kwamba tunaweza kutengeneza nafasi na yote anaweza kufunga. Sasa kilichobaki ni kwamba Simba anatengeneza nafasi nyingi sana, lakini tunafunga magoli machache. Sasa kwa sababu Elia Mpanzu ameongeza kitu kwenye Simba. Simba akijaribu kwenda na kasi ya Elia Mpanzu anaenda kuibuka tena top player katika hatua ya nusu finali. Unaiona Simba kuifanyia ubaya ubwela Stellenbosch? Mimi naona Simba kwa sababu unajua kuna muda yani maisha ya mpira kama vile kama mchezo tu, kama ngumi. Unajua kwenye boxing kule kuna muda bondia anaweza kahisi kabisa huyu bondia anayepigana naye ni mgumu. Lakini kuna wakati ameingia sasa. Akiingia labda amekutana na counter punch moja kali, sikalewa. Akilewa kinachomkuta inakuwa maana yake sasa huyu bondia ambaye amempiga mwenzake ngumi, akishamwona mwenzie kalewa, huwa anamforce sasa kumaliza. Na kweli unakuta anafanikiwa, anamaliza. Na Simba, mmoja tulivyoanza mwanzoni, mentality za mashabiki, sijajua kwa wachezaji kwa sababu wao wale ambao wengi ni wapya. Kwa wale ambao walishawahi kucheza na Simba walishakuwa na Simba afu wakatolewa. Sijui walikuwaje. Viongozi, mashabiki, wanachama, hata taifa kwa ujumla walishazoea kwamba Simba robo finali anatoka. Lakini tulivyovuka kwenda hatua ya robo finali kutoka makundi kumaliza wa kwanza kwenye kundi, mpango ukawa umebadilika. Tulikuwa wa kwanza kwenye kundi, maana yake tutapangwa na wa pili kwenye kundi lingine. Tukaangalia wale watu wa pili wale kwenye makundi. Wengi sana tulimtamani huyu Stellenbosch ambaye tunakutana naye. Kama unakumbukumbu vizuri mwandishi, watu wengi Stellenbosch ndo aje. Mashabiki wengi wanasema kama Stellenbosch ndo aje. Kwa hiyo ikawa kama sio haikuwa bahati yetu. Stellenbosch akakutana na Zamalek, sisi tukakutana na Almasi. Bado ikawa ngumu sana. Na kweli mechi ya kwanza tukapoteza, mechi ya pili tukaiamua vizuri. Sasa unajua tulivyoiamua mechi ya pili. Kwa hiyo msemtaka kaja. Yaani hapa mliyemtaka kaja. Mliyemtaka? Tuliyemtaka kaja. Ila amekuja sehemu nyingine, sio pale ambapo tulitegemea atakuja. Kwa sababu sisi tulikuwa Simba wengi tulikuwa tunatamani at least tufike hii tu nusu finali. Lakini robo finali tulikutana na mpinzani mgumu. Almasi ni mpinzani mgumu ambaye amempa Simba mechi. Sasa uwezi amini spirit ya wachezaji imepanda baada ya kumtoa Almasi. Kwa maana kwamba kama anaweza kumtoa Almasi ambaye timu ambayo ina uwezo wa kucheza hata finali, kumbe Simba uwezo wa kucheza finali anao. Sasa hapa kilichobaki ni sisi sasa kujipanga na kwenda kuiamua nusu finali ili tuelekee kwenye finali. Bahati nzuri amekuja Stellenbosch. Stellenbosch kwenye mashindano sio mzoefu kuliko Simba. Stellenbosch pengine kiu yake ya mafanikio sio kubwa kuliko Simba, kwa sababu mpaka hapa alipofikia Stellenbosch kwake ni mafanikio makubwa sana kulinganisha na timu yake ilivyo. Yaani tofauti na Simba. Simba anahitaji mafanikio zaidi kuliko Stellenbosch kutokana na muda ambao Simba yupo kwenye mpira, muda ambao Simba ameshiriki mashindano ya kimataifa na vitu ambavyo alikuwa anavitaka. Umeelewa? Sasa sasa ni kitu ambacho sasa hivi inatakiwa kufanyika ni kwamba sisi iwe isiwe tuvuke kwanza hapa. Stellenbosch afanyiwe ubaya ubwela ambao aliwahi kufanyiwa timu kubwa kuliko Stellenbosch. Tukishindwa kumfanyia ubaya ubwela Stellenbosch, itakuwa ni sisi tumefanyiwa ubaya ubwela, itatuuma. Bwana, mnaenda kushinda goli ngapi? Kwenye magoli mimi bwana huwa naombaga Simba tu ashinde. Cha kwanza huwa naomba Simba naomba ashinde kwanza goli. Hata moja. Akishinda goli moja, mengine ni bonus. Ikitokea ameshinda 2, ameshinda 3, lakini ili cha kwanza mchezo nyumbani Simba anatakiwa kushinda, kwa sababu unajua usiposhinda nyumbani zama yake inakuwa kubwa sana kwenye mpira wetu wa Afrika. Mwenyewe unajua mpira wa Afrika ulivyo. Kwa sababu Simba tulishawahi kupata matokeo ya goli moja tu hapa robo finali. Kwenye mechi 2. Tulipata goli moja na Orlando Pirates, tukaenda South Africa na wenyewe wakatufunga goli moja. Mchezo ukaamuliwa kwenye mikojo ya penalty. Tuliwahi kupata goli moja na Wydad Casablanca Benjamin William Mkapa, kaenda pale Mohamed Watano
na wao wakapata goli moja tu, mchezo ukaamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Sasa unajua kuto kushinda kabisa ni mbaya, kwa sababu wenzao wakipata goli moja tu inakuwa shughuli imeisha. Kwa hiyo Simba mimi nachoombea ni kwamba cha kwanza nachoomba ni ashinde tu kwanza huu mchezo kwa aina yoyote ya ushindi, ili madi tujue sasa tukienda away tunaenda kufanya nini. Shukrani sana bwana. Asante sana.